Viongozi wa chama cha UDA wamekita kambi katika eneo la Kandara katika shinikizo la mwisho la kuwashinikiza wakazi kumpigia kura mgombea wa chama hicho kabla ya uchaguzi mkuu wa Alhamisi. Viongozi hao wakiongozwa na gavana wa Murang’a Irungu Kang’ata, mbunge wa Maragua Mary Waithira na Betty Marina, mwakilishi wa wanawake katika kaunti hiyo, waliandamana kumpigia debe Chege Njuguna kama mgombea wao. Tumekuwa hapa kusupport kijana anaitwa Chege wa Njuguna ambaye tunataka awe mbunge wa Kandara constituency. Sisi ndio sisi tuko kwa majority party. Juu ya numbers. Numbers ni mimi na Chege Njuguna, mjumbe wa Maragua na huyo mwingine. Tukichezea namba zetu, tutashindwa na wale watu wengine. Tuhakikishe kila namba kwa bunge ni muhimu na iko pahali ambapo hatujaenda. Na watu wote wanasema hatuwezi geuka. Usuli unalipwa na usuli. Na wametuhakikishia na wametuambia tarehe tano asubuhi na mapema ni kutoa kila mtu ndio tuende tukapeane kura zetu, akalie kiti, ashikirie governor akiwa na MCAs. Katika kaunti ya Garissa, kiongozi wa chama cha UDM Ali Roba aliwataka wapiga kura kusalia na amani kabla ya uchaguzi uliopangwa kufanyika baada ya kujiuzulu kwa aliyekuwa mbunge Aden Duale aliyeteuliwa kuwa waziri wa ulinzi na Rais William Ruto. Mimi najua nimesikia mambo mengi ya watu kusema kura itaibiwa, kura itaibiwa, kura itaibiwa. Haya mambo ni vitisho tu. Hakuna mtu anaweza kuiba kura yenu. Mushikane pamoja, mweke agents mzuri. Yule mtu Mwenyezi Mungu amemwandikia ataweza kupata. Lakini nyinyi kama viongozi msifanye uchuki, na nimefurahi sana kama tunapata candidates wawili. Uchaguzi huo mdogo ambao umevutia jumla ya wagombea wanane, hata hivyo umetajwa kama kinyanganyiro cha farasi wawili kati ya Dolal na mgombea wa UDA Deko Baro Mohamed ambaye anaungwa mkono na waziri wa ulinzi Aden Duale. Time is up. If you will not follow UDM, you will go home in 2027. That is the message I want to send to other people. Na Uhuru ametusaidia, tumepata ID mingi sana. Watu wengi walifaidika. Manake sasa kwa vile wewe unapata leader na kesho unataka kutafuta rais, lazima upatie watu wako kipande ili wakusaidie. Bila kipande huwezi saidika. Faith Anyula, K24, saa 1.